Habarini wa Tanzania wenzangu, kwa upendo kabisa ninaomba niseme ujumbe huu baada ya maombi haya mafupi. Mungu uliye hai, nina kila sababu ya kukutukuza kwa sababu ni mwema. Nipe nafasi nyingine Bwana kwa ajili ya taifa langu la Tanzania, kwa ajili ya amani ya Tanzania, kwa ajili ya umoja wa Tanzania, kwa ajili ya utawala bora wa Tanzania, na kwa ajili ya haki ya Watanzania. Mungu, neno lako likawe na nguvu na mamlaka ndani yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwanza nianze kwa kusema hivi. Zilipokaribia tarehe za kuanza safari yangu ya kuja Marekani kwenye masomo ya huduma, ilibidi nipate muda wa kuomba kwa ajili ya safari yangu, maana ilianza kwenye ndoto mwezi wa 9 mwaka jana 2024 nilipoota naenda Marekani. Na kwenye hiyo ndoto ilionekana nilipokaribia kuvuka Marekani, njia iliishia njiani, ikabaki miiba. Kwa hiyo nikaona nimuombe Mungu ili angalau anionyeshe safari yangu. Kwa hiyo nakumbuka ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 8 2025, nikamuomba Mungu aniongoze, anionyeshe safari yangu ya Marekani. Je, bado nitaishia njiani au nitafika? Usiku huo huo nikaota ndoto ya kwamba nilikuwa kwenye safari naenda Marekani, na nilipofika mpakani hawakugonga pasipoti yangu muhuri, badala yake wakagonga Biblia yangu, yani muhuri wa kuingia nchini USA. Muhuri ukagonga kwenye Biblia yangu badala ya passport, na nikaandikiwa ya kwamba kwa mara ya kwanza umeingia Marekani. Lakini pia ndoto ya pili niliyoota ni kwamba kulikuwa, hiyo ni ndoto ya pili sasa nikaota tena usiku huo huo, kwamba kuna simba ambaye alikuwa amewekwa awe mlinzi kwenye geti. Alikuwa ni simba ambaye alikuwa anaweza kulinda vizuri sana geti, lakini sema alikuwa hajajijua kama ni mlinzi wa hilo geti. Kwa muda mwingi alikuwa hasimami kwa ajili ya kulinda geti. Ndoto nikaamka, nikawaza sana, nikaanza kuzitafakari. Kwa hiyo moja kwa moja, kwa sababu nilikuwa nimemuomba Mungu kwa ajili ya kwamba aseme na mimi kwa habari ya safari ya Marekani, moja kwa moja nilijua hizi ndoto zina maana, kwamba kwa habari ya ndoto ya kwanza kwamba nitaenda Marekani, na nitaenda Marekani sio kwa sababu nimekizi vigezo vyote vya kwenda Marekani, bali kwa sababu Mungu ananipeleka Marekani kwa neno lake. Maana yake neno la Mungu ndo passport yangu, ndo mlango wangu wa kunifungulia wa kwenda Marekani. Maana yake sio kwamba sitaenda bila visa, ila ni kwamba kinachonipeleka huko ni neno la Mungu. Kilichonifungulia mlango ni neno la Mungu, au kazi kubwa ambayo inayonipeleka Marekani ni neno la Mungu, na hiyo ndio imenifungulia mlango. Kwa hiyo ndoto ina maana pia, inaweza ikawa na maana zaidi ya hiyo. Lakini ndoto ya pili ambayo mwanzoni sikuichukulia maana sana ni hii ya simba ambaye alikuwa amepewa nafasi ya kulinda geti, na alikuwa mlinzi mzuri sana, lakini sema alikuwa yani ni kama hajatambua nafasi yake. Kwa upande wangu sasa, baada ya changamoto nilizokuwa naziona kwenye taifa la Tanzania kabla sijaanza sasa kusimama kwa ajili ya taifa la Tanzania, hii ndoto inaonyesha kwamba mimi kwa nafasi yangu kama mtumishi wa Mungu, nikiwawakilisha na watumishi wengine, ya kwamba Mungu alikuwa ametuweka tuwe walinzi kwa ajili ya nchi yetu.
nikitafasiri yani kile kinachoendelea kwenye taifa letu, lakini pia hiki ambacho Mungu alinipa msukumo wa kufanya. Maana kwamba Mungu tangu mwanzo alikuwa ametuweka ili tuwe walinzi kwa ajili ya taifa. Lakini kuna wakati ambapo sisi kama watu wa Mungu tulikuwa tumejisahau. Tulikuwa tuna mambo mengine ambayo tunafanya, tupo busy na mambo mengine, ila tumesahau nafasi yetu. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Isaya 62 na ule mstari kuanzia wa 60, nasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Andiko hili linatuambia kwa habari ya kwamba Mungu alikuwa ameweka walinzi juu ya kuta za Yerusalemu, wasinyamaze mchana wala usiku. Kwa hiyo kadhalika Mungu anapotaka kuliokoa taifa, anaweka walinzi katika ulimwengu wa roho ili kuomba. Lakini pia sio kuomba tu, ili waisikie sauti ya Mungu na kuipeleka. Yaani Mungu anaposema na taifa, basi huo ujumbe wa Mungu uwafikie watu kupitia mtu fulani. Kwa hiyo sasa huu ni ujumbe wangu kwa watu wa Mungu, ya kwamba taifa letu la Tanzania, ambalo kwa kweli sasa ndo najua kwamba ninaipenda Tanzania. Yaani kuna namna usipokuwa nje ya nchi uweze ukajua kama umeunganishwa rohoni na taifa lako. Najua sio kwa wote, lakini kwa upande wangu kwa kweli kila wakati naiwazia Tanzania. Basi ujumbe huu wafikie watu wa Mungu, ya kwamba tunahitaji kusimama kwa ajili ya taifa la Tanzania. Tanzania ni salama zaidi kama watu wa Mungu wakisimama na kushirikiana kwa pamoja na uongozi na viongozi wa serikali, ili tuwe na uongozi bora. Na kwa sababu hiyo sasa nina mambo matatu ya kurejea kwa ajili ya watu wa Mungu, lakini pia wa Tanzania wote na viongozi wetu wa serikali. Lakini kabla ya hapo, kabla kuleta mambo matatu, ninaomba niseme hivi ya kwamba kwa yote ambaye ataguswa kusapoti masomo yangu ya huduma, nitashukuru sana. Maana ni ufadhili ambao wanautoa kama shule, ni ada tu ndo ambao tunalipiwa, lakini kuanzia usafiri, chakula, malazi na stationery, kila kitu tunajitegemea. Kwa hiyo ninaishi kwa imani, na kwa semester hii kuna mtu ambaye alikuwa amejitoa kunisupport, lakini sasa semester inaisha wiki ijayo, na bado mbele yangu kuna miezi mitatu ambayo natakiwa niwe, ambapo nitakuwa nje ya masomo, itakuwa ni kama sehemu ya field. Kwa hiyo kuombe mtu wa Mungu ambaye unaweza ukasapoti kulingana na Mungu ambavyo atakusukuma. Kwenye utumishi wangu, moja ya kitu ambacho nimejifunza ni kuridhika, lakini pia ninapenda nipate pesa ambayo itakuwa ni matokeo ya kugusa maisha ya watu. Hiyo ni pesa ambayo Mungu anakuwa amenipa. Ndio maana ninaweza kuwa na watu ambao ni wa karibu sana, wana pesa nyingi, lakini kama sijawa sehemu ya maisha yao, sijagusa maisha yao, sijafanyika mtumishi kwao, huwa niko mzito. Maana sitakiwi kuangalia tu ninaipataje pesa, bali nimegusaje hiyo pesa. Kwa hiyo kwangu ninafurahia pale ambapo mtu anasikia ndani yake kunisapoti, sio kwa sababu nimemuomba face to face, au sio kwa sababu na uhusiano naye fulani, labda ni mjomba wangu ni nini. Ninapenda yule mtu ambaye
utumishi wangu, huduma yangu imegusa maisha yake. Kwa ndo maana ninaomba support. Na kwa sasa njia sahihi, njia njema ya kunisupport ni kupitia benki ya CRDB ambayo ni 0152 65 65 1800. Turudia ni 0152 65 65 1800. Sorry, 18,000. Maana yake 18 alafu 03. Jina linakuja Misungwi Malaba Ludosa. Na Mungu atakubariki sana. Sasa nina mambo machache ya kushauri. Tunahitaji Tanzania ya amani. Yaani hata wale ambao ni sababu ya machafuko hawezi wakajua kama amani ndio inawafanya pia wao waishi, na ikichafuka hata wao hawataweza kuishi kwenye hiyo nchi ambayo wameisababishia machafuko. Jambo la kwanza kabisa, nimesikia kuna maandamano ambayo yanapangwa kufanyika tarehe 9 mwezi wa 12 2025. Leo tarehe 6 mwezi wa 11 2025, nilipokuwa ninaomba nikawa natamani Mungu aniambie kwa habari ya tafasiri ya yule mbwa niliyemuua. Maana kulikuwa na mbwa 4, 3 ndo ambao walirudi, 1 nilimuua. Kwa hiyo nikawa natamani Mungu, najua Mungu anaweza kukuonyesha kwamba umeushinda, lakini sio haimaanishi kwamba ndio umeshaupata ushindi. Maana yake anakuonyesha tu kwamba kuna kitu utashinda. Kwa hiyo inabidi ujue. Kwa nilipokuwa namuomba Mungu, huyo mbwa niliyemuua ni nini, ili nijue wapi pa kusimamia ili mpaka nimuue. Maana haimaanishi kwamba nimeshamuua tayari. Kuna wakati Mungu akakuonyesha kitu kumbe bado hujakimaliza, amekuonyesha tu kama mission. Kwa nilipokuwa ninamuomba Mungu leo, nikasikia huyo mbwa ni yale machafuko kuanzia ile ndoto aliyonionyesha tarehe 24 mwezi wa 8 2023 kwa habari ya machafuko. Manake Mungu alikusudia, ambapo alipokuwa ananipa ujumbe kwa ajili ya Askofu Gwajima aitishi makongamano ya uamsho na maombi kwa ajili ya taifa na uchaguzi, na pamoja na Askofu Kambigumila. Manake lengo kubwa ilikuwa ni kuzuia machafuko. Na tule mtumishi wa Mungu Ndlovu wa Zimbabwe kama sikosea, aliyesema kwamba ikitokea wana maombi wasipoomba, ndege ikianguka itaua watu. Maana yake mabadiliko ya uongozi yatahusisha damu. Na ni sahihishe kidogo ya kwamba kuna wakati ambapo Mungu anaweza kukupa ujumbe, lakini usipomsikiza unaweza kaongeza na ya kwako. Kwa hiyo kwenye ujumbe wangu wa mabadiliko ya uongozi, sio lazima mabadiliko ya uongozi yahusishe chama. Ninaomba niwe sincerely. Mungu hajasema na mimi hajanionyesha. Kwangu Mungu akionyesha ujumbe kwa njia ya ndoto, mara nyingi sana huwa unatimia kuliko kile ambacho ninakiwaza kwa akili zangu. Kwa maana Mungu haikunionyesha kwamba CCM imeanguka na haitainuka tena, au kwamba kwa hiyo naomba nisihusianishe kwa habari ya mabadiliko ya uongozi na mambo ya vyama. Ile ninachojua tu kwamba Mungu ataleta uongozi wa haki, uongozi ambao utasimamia haki. Kwa hiyo sasa, kwa sababu Mungu amenionyesha kwamba mbwa ambaye nilimuua na ambaye natakiwa kumuua ni roho ya machafuko, ambao tangu mwanzo Mungu alinionyesha kuanzia hiyo mwaka 2023. Kwa hilo ndo imekuwa sasa mzigo wangu kuhakikisha kwamba hayatokei tena machafuko. Kwa leo nilipoona kwamba kuna maandamano tena yanaandaliwa tarehe hiyo 9 mwezi wa 12, nimeguswa ndani yangu kuambia Watanzania ya kwamba ogopa sana kujipanga kudai amani, kudai haki yako kwa maandamano kwa mtu ambaye yeye kwake akikuua ndo furaha yake.
lazima utakutana tuna msiba mzito zaidi ya huo. Maana kadri unavyojipanga ndivyo naye anajipanga zaidi, maana haumii juu yako kwa bali ya kufa, wewe ndio unaumia. Na wakati mwingine kuna nguvu nyingine iko nyuma ambayo inataka kumwaga damu. Wakati mwingine kuna watu wao wanapomwaga damu wanaona ndo kafara, wanaona ni kafara. Wanapomwaga damu kwao ni kafara. Kwa hiyo wewe unaweza kaumia kwa sababu ndugu yako amefariki, lakini yeye anashangilia ametimiza agano lake. Kwa lazima pia tuwe na hekima. Unajua Esther alipokuwa amefunga siku 3 kwa ajili ya kwenda kwa mfalme, Mungu kwenye hayo maombi pia Mungu aliachilia hekima ya Esther kuanza kwa kumwandalia sherehe mfalme Ahasuero. Kwa hiyo kuna wakati ambapo tunapokuwa tunaomba kwa ajili ya taifa, Mungu anaweza asituokoe kama alivyomwokoa Yehoshafati, ya kwamba pasipo kupigana vita Mungu aliingia kati kupigana vita bila wao akina Yehoshafati. Ila kuna wakati Mungu anakupa hekima. Kwa kama ambavyo Mungu alimpa hekima Esther ili apate kibali kwa mfalme, na sisi kuna wakati ambapo maombi yetu yatangulie pia kutupa hekima. Kwa maana kwamba maombi yetu sio lazima yatuokoe direct. Kuna wakati kwenye maombi humo Mungu anaweza akatupa hekima namna kufanya ili tusiingie kwenye machafuko. Kwa wito wangu wa kwanza ni kwamba watumishi wa Mungu, hiyo kabla maandamano sisi tuanze maombi. Kuwe na kongamano la maombi kuanzia tarehe 7 mwezi wa 12 mpaka tarehe 9 mwezi wa 12. Maana siku 3. Tulie na Mungu, tutubu mbele za Mungu, tuombe msamaha mbele za Mungu, lakini pia tusimame na Mungu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Siku hiyo ya maandamano tukiacha tu hivi, yani kwamba iwe organized kwa ajili ya maandamano, tutaona mauaji mengine zaidi ambayo inawezekana kabisa tukaweza kupata vikundi vya ugaidi. Maana mtu akiwa anauawa na haoni haki yake ikitimia, mwisho wa siku anaweza kugeuka kuwa gaidi. Siku akikabidhiwa silaha tu, kwambiza hapa silaha, hamtampata tena kwenye maridhiano. Kwa hiyo sisi watumishi wa Mungu ambao kuna wakati Mungu anatupa neema ya kuona yale yaliyoko mbele zaidi kabla wengine kuona, tunatakiwa tuwe dira ya taifa, tuwaongoze wengine ambao hawajaona bado. Kwa hiyo ninaomba kanisa, watu wa Mungu, mashehe, ndugu zetu Waislamu, naomba kwa pamoja hiyo tarehe tuungane, iwe ni maombi ya kitaifa, kila mmoja kwa dini yake. Tuombe Mungu atusamehe, lakini pia atupe uelekeo kama taifa. Tukiacha hiyo tarehe, maandamano yatakuwa organized, sisi tunaweza tukaona kama haiwezekani, lakini kadri tunavyoendelea tushangaa na timia. Mkeni nilitangulia kuambia kwamba Mungu alikuwa amekusudia kuiletea Tanzania haki na uongozi bora kupitia maombi. Ila tulipokuwa busy na mambo yetu, alternative ya pili, yani njia ya pili, chaguo la pili la Mungu ilikuwa ni maandamano. Lakini hayo maandamano nilitangulia kusema kwamba moja, yanaweza kutupatia haki, lakini yakatuacha bila umoja, bila amani. Yani bila umoja, bila amani, bila mshikamano. Ndani kwenye video zangu za mwanzo nilisema. Kwa hiyo huu ni wakati ambapo sasa njia sahihi Mungu ameshatuonyesha kwamba ni maombi. Kwa tusimame kama taifa. Na ujumbe huu ninaomba watumishi wa Mungu, maaskofu wetu wa madhehebu yote, watumishi wa Mungu ambao mna huduma kubwa kama Mwalimu Christopher Mwakasege, na watumishi wa Mungu ambao na nafasi kubwa, mtumishi wa Mungu Eliona Kimalo, mtumishi wa Mungu Mastai, mtumishi wa Mungu Father Kitima, Askofu Gwajima, Askofu Kabigumila, na watumishi wengine wote ambao siwezi kuwataja kwa majina yenu yote. Kwa pamoja hebu turatibu haya maombi ya kitaifa kwa hizo tarehe 7 mpaka tarehe 9 mwezi wa 12,
ili kutangulia haya maandamano ambayo yanaandaliwa. Kabla maandamano, sisi tukisimama kwenye maombi, hayo maandamano yanaweza yasifanyike, na hata yakifanyika yanaweza yasikose nguvu, yanaweza kukosa nguvu, au yasipokosa nguvu, basi sisi tutakuwa tumetangulia kuwa sauti, yatageuka kuwa ni maandamano ya amani. Ila tusiposimama kwenye maombi, tutaona machafuko mengi zaidi, maana kuna ajenda za siri ambazo sisi na hata wale wanaoongoza wanaweza wasiwe wanajua, lakini kwenye Mungu wa roho kuna ajenda za siri. Lakini jambo la pili ni wito wangu kwa viongozi wa kidini na serikali. Huu ni wakati ambapo tunatakiwa kutafuta Watanzania tuongee lugha moja. Ogopa sana mtu ambaye anapitia maumivu ya ndugu yake ameuawa, alafu kuna mtu mwingine anafurahia kifo, anafurahia kilichotokea. Tunataka kutengeneza roho ya ugaidi kwa watu pasipo sababu. Huyo mtu akiona kwamba hakuna mtu anayemfariji, hakuna mtu ambaye kiongozi, mtu wa dini ambaye anasimama angalau kutambua au kukemea hizi roho za uchawa ambao sasa umepitiliza, tutaligawa taifa. Kwa hiyo niombe, ni wito wangu kwa serikali, viongozi mlioko serikalini, kwa nafasi zenu, tumieni nafasi hizi kulileta taifa liongee lugha moja. Naomba tuzuie sana kwa habari ya mtu kufurahia kifo au maafa ya watu wengine, hata kama wewe sio wa mlengo huo, hata kama ulikuwa usapoti maandamano, lakini uhai wa mtu ni wa thamani kuliko kitu chochote. Kwa hiyo wale ambao wanafurahia, wanatoa kauli za kejeli kwa vifo vya watu, uhai wa watu, ninaomba hizo kauli kwa nafasi zenu, viongozi wa serikali, mzidhibiti. Lakini pia kabla ya hayo maombi ambayo nimesemea ya tarehe 7 mpaka tarehe 9 mwezi wa 12, naomba kama serikali mpendeze Mungu, muandae siku ambapo serikali ije kuwafariji wananchi kwa kutambua yaliyotokea. Lakini hata isipotokea nafasi ya kufanya, Mungu aendelee kutusimamia. Kwa ni wito wangu huo, kwamba tunaone namna ya kuleta taifa kwenye lugha moja. Kadiri tunavyoongea lugha tofauti, huyu anaumia, huyu anashangilia, ni mwanzo wa kuwapa maadui zetu nafasi. Kumbuka, ni heri adui wa ndani kuliko adui wa nje. Tuna maadui wengi wa nje kuliko tulionao ndani. Yaani, mfano kwa sasa natolea mfano na ambao kwa ndani kuna uhalisia, kwamba kwa sasa adui wa haki ni Rais Samia, kwa sababu hapendi kusimamia haki, hapendi kuambiwa ukweli. Lakini ni heri Rais Samia kuliko adui wa nje. Maana adui wa nje hana utaifa na nyie, hana uzalendo na nchi yenu. Kwa hiyo tunapoongea lugha tofauti, tunawapa nafasi adui wa nje. Ni heri tuwe na adui wa ndani kuliko adui wa nje. Tukipata adui wa nje, kuja kuirejesha amani, kuja kurejesha umoja, itagharimu sana, miaka mingi. Jambo la mwisho ambalo natamani kulisema ni kwamba huu ni nafasi za watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu ambao wanahubiri amani, upendo, msamaha na haki, wapewe kipaumbele, wapewe nafasi kuliko wale kuliko watu ambao siku hizi wanaitwa machawa. Huu ni wakati ambapo mioyo ya watu imejeruhiwa. Kwa neno la mtumishi wa Mungu ambao limebeba upendo, limebeba kumfundisha mtu msamaha, limebeba kumfundisha mtu kwa habari ya kumsubiri Mungu na kutolipa kisasi, ni sauti ambazo tunazihitaji sana kwenye taifa la Tanzania kuliko sauti za machawa
ambao wao wanachojua ni kusifia tu ili waweze kupata riziki za maisha yao. Kwa hiyo mambo haya matatu, naomba nirudie: kongamano la maombi la ambao napendekeza tufanye tarehe 7 mpaka tarehe 9 mwezi wa 12, ili tusitoe nafasi ya maandamano mengine tena, bali tusimame na Mungu. Tusije tukaleta maafa mengi zaidi na tukaibua roho za ugaidi, lakini pia tukaruhusu maadui wa nje kuingia zaidi. Jambo la pili, nimesema kwa habari ya kuliunganisha taifa ili tuwe na lugha moja, ambapo viongozi mkemee hawa watu ambao wanafurahia yaliyotokea kwenye maandamano. Yaani hata kama hakuwa wa upande huo wa kusapoti maandamano, kama mimi sikuwa kwenye upande wa kusapoti maandamano, tangu Mungu aliponisemesha nikabadilisha mtazamo na nikasema no. Kwa hiyo huu ni wakati ambapo hata kama ulikuwa kinyume na maandamano, basi usifurahie kilichotokea kwenye maandamano, maana uhai wa mtu, unapofurahia mwenzako kufa, unakaribisha pia na wewe roho ya mauti kufa, unakaribisha na wewe kufa. Lakini jambo la tatu ndio hilo nimesema, kwa habari ya tunahitaji sauti zilizobeba haki zaidi kuliko sauti za machawa. Machawa wa nchi ndio wametufikisha hapa. Machawa wa viongozi ndio wametuletea kwa huu msiba. Mungu atusaidie. Ninaomba kama una nafasi ya kuniunganisha na watumishi hawa ambao nimewataja: Mwalimu Mwakasege, mtumishi Eliona Kimalo, mtumishi Mastai, mtumishi wote ambao unajua na nafasi ya kutengeneza hili kongamano la maombi, lakini pia kwa nafasi yote ile, naomba niunganishe naye. Lakini pia unaweza kumfikishia ujumbe. Tunahitaji kusimama na taifa la Tanzania. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja ambaye alisimama peke yake kwa ajili ya shamba la Israeli la ngano la shairi, akaweza kuliokoa mikononi mwa Wafilisti. Kuna wakati ambapo unaweza usihitajike watu wengi kwa ajili ya taifa, ila anaweza kupatikana mtu mmoja au watu 10 na wakaliokoa taifa kutoka kule shimoni lilikokuwa linaelekea. Mungu awabariki. Naomba nihitimishe kwa maombi mafupi. Na ninapenda kitu kimoja, ninapotumia Biblia moja nasimamia imani yangu, lakini pia ni nzuri sana unaposimama kama mtumishi wa Mungu, watu wakuelewe msimamo wa imani yako, ili kutoendelea kuwachanganya watu. Kwa hiyo ninaposimama hapa sibagui upande wa Waislamu, maana hao ni ndugu zetu, lakini kama mtumishi wa Mungu lazima nionyeshe kile ambacho ninakiamini, ili iwe rahisi watu kunifuata pia, yaani watu kunielewa. Kwa hiyo ninasimamia neno la Mungu, ila sipo kwenye mlengo wa udhehebu, kuleta udhehebu, bali mimi kama ni mtumishi wa Mungu lazima nitambulishe utumishi wangu na kuamini na kusimamia imani. Mungu uliye hai, asante kwa neema na nafasi ambayo umetupa. Naomba Mungu ukatuunganishe pamoja kama taifa. Naomba Mungu uliye hai, wengine wanaandaa maandamano, lakini sisi tunaandaa Bwana kongamano. Acha wengine waandae maandamano, lakini sisi tunaandaa kongamano. Acha wengine waandae maandamano, lakini sisi kama watu tunakujua wewe tunaandaa kongamano la kuja mbele zako, kutubu mbele zako, kulia mbele zako, kuomba upatanisho mbele zako kwa ajili ya taifa, na kutupa nafasi nyingine ya kulijenga taifa la Tanzania lenye msingi wa haki, amani na upendo. Mungu tujalie neema tena. Endelea kutufungulia mlango na kutusaidia. Ninaomba haya Bwana nikikuamini kupitia jina pekee la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kupitia jina la Yesu nimeomba. Amen. Mungu awabariki sana na Mungu awatunze. Tuendelee kusimama
na Mungu mpaka mwisho. Tusirudi nyuma, tusichoke. Mungu atatupa ushindi. Hakuna linalomshinda Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana.